Kauli ya Nandy yazidi kumtafuna. Nandy the African Princess ni malikia wa muziki nchini Tanzania ambaye ametoa kauli inayozidi kumtafuna. Nandy weekend iliyotoka aliacha ujumbe ambao unasomeka na nukuu, wengine tumekuwa imara kwa sababu hatukuwahi kusaidiwa tulipokuwa dhaifu. Kauli hiyo imewaibua mashabiki wengi mno ambao wamehoji kwamba inakuwaje Nandy aseme hajasaidiwa wakati inajulikana wazi kwamba watu wengi walisimama na kumsaidia wakati anapambana na kipaji chake akiwemo marehemu Ruge Mutahab. Wengine wamefika mbali na kusema kauli hiyo ni kama anasahau mchango wa Ruge ambaye alikuwa sehemu kubwa ya kumsaidia kutimiza ndoto zake kwenye sanaa kabla ya kukutwa na umauti.